الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله tumeomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan na baadhi yetu Allah akatuwafikisha kufikia Eid al-Fitr. Allah tujalie tuwe kwenye kundi la waliofuzu na tutakaoingia mlango wa Rayyan huko peponi. Ni siku muhimu ya furaha kwa kuifikia Eid. Allah tumemtii pale alipotuzuilia kula na kunywa na kutufungia starehe za wawili nyakati za mchana. Tukaridhi amri hiyo. Tulitahadharishwa na mengi na tukafunzwa yenye kubathilisha na kufunguza. Yenye kukirihisha na yaliyo haramu kuyatenda daima ndani ya maisha. Hayo yote yaliwekewa miiko maalum ambayo yanamsaidia mfungaji aitimize somu yake vyema. Asanteni wanazuweni na mashehe ambao mmetoa mchango mkubwa wa haya. Tunaposherekea hii Eid, wasio tu sasa tupo huru kula na kunywa, bali tutafakari na kujitathmini, je, tumepatia na kupata mafanikio kiasi gani? Ikhlasi yetu zilikuwaje? Tumetimiza masharti? Allah ni mjuzi na anatujua kisawa sawa na atatujazi majazi mema. Mwenye kusherekea Eid ni mwenye kusherekea kupewa cheti cha kufaulu au kupewa degree na ikawa kumbukumbu kwa kuifaulu taaluma aliyojifunza. Je, wakati tumeingia kusherekea Eid baada ya kupata mafanikio hayo, si utakuwa upuuzi cheti chako cha kufaulu ukakichana siku hiyo hiyo? Jiulize, ulikuwa ukifanya taaluma gani kwa kupata faida ipi? Waliofaulu na waliohifadhi mpaka vyeti vyao navyo ni vya aina ya matumaini. Wanavitunza kwa sala, sala za mtume, adhkari, zaka, sadaka na tabia nzuri. Ama waliochana vyeti vyao ni wale waliokinyume na hayo, ambao walidhani Allah ana haja na njaa zao, wanazoona wametii kumbe wamegeuka tena. Hawa ndio ambao ndani ya Eid hii wametayarisha yale maovu na machafu. Ndio dalili mojawapo kwamba funga yako umeifilisi na mwakani hujui kama utaipata tena. Hongereni mnaojielewa na kuendeleza utii. Ni vizuri kukumbushana wale ambao waliacha kufunga na hawakuwa na sifa ya kutoa fidia, basi wazilipe siku ambazo liziacha. Usiwe mvivu ukajiuliza maswali Ramadhani ijayo ambayo huna hakika nayo kuifikia. Wale ambao wanapenda kuunganisha funga ya sita za mwezi huu na Shawwal, itapendeza wakianza mara malizapo siku ya Eid mosi, lakini nafasi ipo kwa mwezi huu mzima wa Shawwal kufunga saumu hii, lakini maliza kwanza viporo vya siku ulizoziacha kwa safari au ugonjwa. Tunawaomba wazazi wasiwe sababu ya kuingia madhambini kwa watoto wao, kuwavisha nguo za aibu au wakike kuwavalisha nguo za kiume. Tusiharibu mazuri tuliyachuma mwezi wa Ramadhani. Usitoe uhuru kwa binti yako kuongozana na barobaro wa kiume kwenye maeneo ya sikukuu ambao hakuhusiana kiaila. Utakuwa masuul mbele ya Allah. Mama zetu tunawaombeni, msibane waume zenu au baba watoto zenu kuwataka wawachie watoto wa furahi kwa kutoka peke yao faragha, na tena wakike. Wavae watakavyo ambao ni haramu, waongozane na vijana waovu wa tabia. Ashakum ni kuwapeleka kwenye sifa mbaya ya kuitwa madayoth, sifa ambayo mzazi mwenzio huyo itamkosesha pepo. Baba, kazania nafasi yako vyema, kwani tumeambiwa tuokoe nafsi zetu na za watoto wetu au watu wetu na moto. Mtajuana basi ni nani kishawishi kwa mweziwe. Ni siku za furaha, lakini tunakumbushana tusiingie katika karaha. Wale wasafirishaji abiria, daladala, bajaji na bodaboda, pesa haitafutwi kwa kudhuru watu 400, 1000 au 5000. Hainunui kiungo cha mtu, bali hapana atakaye ulemavu kwa kusababishwa na mtu mwingine. Lakini uhai ni kitu adhimu, usisababishe kuua na huna cha kujipapatua zaidi ya hatua za kisharia ambayo Allah kaiweka kwa mfanya kusudi. Fuata taratibu za usalama barabarani. Furaha isiharibiwe, lakini tujitahidi tusivuke mipaka. Eid Mubarak wa kullu am wa antum bi khair.